ule mkutano ambao ulikuwa upande wa Nakuru ama Naivasha elementary haukuwa mkutano wa kuamua kubadilisha bendera ya OKA. Ndio kwa sababu hakuna matangazo yoyote ambayo yametokea. Kwa hivyo kile tulikuwa tunaona kwa runinga ama kwa vyombo vya habari ilikuwa kile kwa kimombo wanaita spin doctors, ambao wanajaribu kutengeneza narrative. Sitasema mengi kwa sababu party leader wa ANC amezungumza, na yeye ni mkubwa wangu, governor amezungumza. Mimi tu nikuwatakia kila laheri na kusema ya kwamba sisi tunakuja na ujumbe. Ujumbe ambao ni ujumbe mmoja tu, kwamba wakati wa 2022 na wakati huu ambapo watu wanaangalia mambo mengi, ujumbe wetu ni kwamba jambo la muhimu katika taifa letu ni uchumi kwanza, si ni kweli? Vijana wetu wengi hawana kazi, wafanyabiashara wamefinyika, hakuna pesa mfukoni. Lakini ukiangalia Musalia Mudavadi, anajua watu wameingia wasiwasi, wanashangaa Musalia anafanya nini, anapanga aje. Hapo ndio serikali itapatikana. Sawa sawa? Hapo ndio serikali itapatikana, na sisi tunasimama na yeye. Kwa sababu ni kiongozi ambaye hana vita na mtu, kiongozi ambaye anaelewa mambo ya uchumi, kiongozi ambaye ana upole, kiongozi ambaye hata kuunganisha wa Kenya hata iwe ni nini. Sawa sawa? So tuendelee vizuri. Mimi ndio naitwa Super Senator Sakaja kule Nairobi County. Na kule Nairobi kuna jamii kubwa sana ya wakisi ambao tunafanya nao kazi hata kwa ofisi yangu. Na tutazidi kutembea pamoja. Mwaka huu mimi kule na wanyia kiti ya governor wa Nairobi City County. Ndio hivyo.